Tuko na wenzetu jeshi la polisi la Burundi, lakini pia lipo jeshi la polisi la Tanzania. Kama ambavyo mnafahamu, uhalifu wao unavuka mipaka, na kwa sababu uhalifu unakuwa unavuka mipaka, hata sisi majeshi ya nchi hizi mbili lazima tufanye mashirikiano. Wao tunafanya mashirikiano kujulani mwema, tunapata taarifa za kwetu huku na wao wanapata taarifa, wanatupa, tunabadilishana taarifa, na kwa sababu ya kubadilishana hizo taarifa zimekuwa zikileta matokeo chanya. Kama ambavyo mnaona, tumekuwa tukifanya joint operation ambayo imepelekea tukapata silaha hizi tano na hizo pistol, lakini pia na magazine kama ambavyo mnaziona karibu 10 na risasi karibu 120 na mabomu mawili. Kwa hiyo tumekuwa tukiwasiliana, hawa ambao mnaona hawa ni watumiwa ambao wamepatikana baada ya kubadilishana taarifa mbalimbali na wenzetu. Hawa watumiwa hawa wamekuwa wakisumbua upande wa Tanzania, wakishapiga upande wa Tanzania wanakuja wanakimbilia Burundi, lakini pia wanakuja wanafanya matukio mengine Burundi, tena wanakuja wanarudi Tanzania. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya mawasiliano na wenzetu, tumekuwa tukikutana kujirani mwema, ambao umepelekea tumapata hao wahalifu pamoja na hizi silaha ambazo wamekuwa wakifanyia matukio mbalimbali ndani ya ardhi ya Tanzania, lakini pia kwa wenzetu upande wa Burundi. Hawa watu ni majambazi wa Burundi. Wanaishi wanatoka ndani ya kambi za wakimbizi za Tanzania, na wanakuja kuvuruga usalama pande zote Tanzania na Burundi. Sasa kwa tulisikilizana, tuliongea na polisi ya Tanzania, tukafanya kazi hii ya kuwashimamisha na kukamata silaha hizi mnaziona. Sasa kuna wengine wanaendelea kutafutwa kwa sababu kundi lilikuwa kubwa, lakini wote watakamatwa. Tunawashukuru sana sasa wa Tanzania kwa kazi walitumika pamoja na polisi ya Burundi. Huyu njoo mzuri kabisa, kwa sababu kuna nchi zingine kama Rwanda wajambazi wanakuja wanaua watu, wanaiba Burundi, wanakimbilia pale na wanawapokea mzuri, wanawapatia mahotels. Lakini hii nchi ya Tanzania mnaona tunasaidizana. Sasa watu polisi za nchi mbili jirani zikisaidizana, matokeo ni haya, ni usalama pande zote. Tunataka kujulisha kwamba wale watu walikimbilia Tanzania, kuna wenye walikimbia waishafanya mambo mabaya sana Burundi. Wakati wako wanatafutwa na polisi ya Burundi wakakimbia Tanzania. Wanafika pale wanasema ni wakimbizi. Lakini kama ni muuaji, kama ni mwizi akikimbia anafika popote anafika anafanya hayo hayo. Nijua nini mnaona? Walienda pale wakasema ni wakimbizi, wako wanakimbizwa na serikali. Lakini wanafika pale mnaona mambo walikuwa wanafanya pale. Pale walikuwa wanaiba, walikuwa wanaua watu, na bakitafuta na polisi ya pale wakakimbia Burundi. Wakafikiri watafanya wataua watu pale, watakimbia Burundi, wataua watu Burundi, watakimbia Tanzania. Lakini kwa huyu ujirani mwema, kwa huyu kwa uhusiano mwema, mnaona kwamba majambazi hawawezi wakasema tutakimbilia fasi hii. Mimi nawashukuru sana, lakini pia kwa niaba ya jeshi la polisi Tanzania, lakini pia kwa niaba ya Inspector General wa polisi wa Tanzania afande IGP Simon Siro, nitamueleza mashirikiano ambayo tumekuwa tukiyafanya. Hizi taarifa za jana nazifahamu, na kwamba tunakuja kuonana hapa kufanya hitimisho ya operation ambayo tumekuwa tukiifanya huku, na kwa tukifanya huku kifika katikati wao wanakimbia huku. Kwa hiyo tulivyowaambia na nyinyi mkawazuia huku, lakini sasa ndio matokeo yake ni haya, wameishia mikononi mwetu. Kwa hiyo lazima tuwachukulia hatua kali, tawahoji, watupe taarifa zao za watu wengine, kwa sababu kama ambavyo umesema, wamezungumza hawa wahalifu, wamezungumza kwamba makundi yao ni makubwa, ya karibu watu 30, wala vikundi karibu vikundi kama 5 hivi kidogo. Kwa hiyo bado tuna kazi kubwa, lakini kwa mashirikiano haya ambayo tunayaonyesha, tuna hakika kwamba vitendo hivi vya uhalifu kati ya nchi zetu hizi mbili tutavikomesha. Kwa jina la Wizara ya Usalama wa Burundi, tunawashukuru sana.
kwa hii kazi hiyo mliofanya, na tunawaambia kwamba kazi kama hii itaendelea. Polisi ya hapa Karia mpakani pande ya Burundi itaendelea kutumikana na polisi ya Tanzania, ili yeyote atasubutu kuvuruga usalama, kurumbisha usalama Tanzania au Burundi, ashikwe na apelekwe mahakamani. Kitu ambacho ningeomba wananchi waendelee kushirikiana na hivi vyombo, waendelee kushirikiana na chombo cha polisi, watoe taarifa pale ambapo kuna mtu ambaye afahamiki katika eneo hilo anaingia, watoe taarifa haraka sana ili taratibu zingine ziweze kufanyika, akamatwe aweze kuhojiwa kabla hajafanya matukio ambayo anaweza kaleta matatizo kwa wananchi wa pande zote mbili.